Habari ambayo inasambaa katika mitandao ya kijamii sio tu barani Afrika bali duniani kwa ujumla ni Senegal kupokwa ubingwa wa AFCON wa mwaka 2025 na kupewa rasmi Morocco kutawazwa ama kutangazwa kwamba ndio mabingwa wapya. Sasa kikao cha kamati ya CAF kilichoketi hapo jana kujadili kesi mbalimbali kwa kauli moja kwa kutumia vifungu namba 84 cha kanuni ya mashindano ya AFCON kimeazimia kwa pamoja kupoka ubingwa kwa Senegal na kuipa Morocco. Ubingwa huo wa mezani umekuja kama sehemu ya adhabu kutokana na mapingamizi yaliyowekwa na Morocco, na sasa Morocco wanatambulika kama mabingwa wa Afrika wa mwaka 2025 kufuatia vitendo visivyo vya kiungwana katika michezo ambavyo vilifanywa na timu ya taifa ya Senegal. Pia Morocco wamepewa ushindi wa bao 3-0 kwenye matokeo hayo ya adhabu. Hivyo rasmi Senegal wanarudisha taji na medali. Sasa kidogo kuhusiana na swala hili. Kwa mujibu wa CAF, Senegal waligomea mchezo kwa muda unaozidi dakika 15 ambazo kikanuni zinatosha kumaliza mchezo. Hivyo walivyorudi uwanjani ilikuwa zimeshapita, yani kosa hilo lilikuwa tayari limeshafanyika na linabatilisha matokeo yote ambayo tayari yalikuwa yameshapatikana. Kitendo hicho kilipaswa kuhukumiwa kwa kutumia kanuni namba 82 na 84 za CAF ambazo Morocco ilitakiwa kupewa ushindi wa bao 3-0. Hivyo wameshinda rufaa yao, ni mabingwa wa AFCON wa mwaka 2025. Lakini katika shauri hilo kulikuwa pia na mashauri mengine kama yafuatayo. Mchezaji Ismail Saibari amekutwa na hatia ya kufanya vitendo visivyofaa michezoni na kumetozwa faini ya dola 100,000 na kufungiwa michezo miwili ya CAF. Shirikisho la soka la Morocco limepunguziwa faini kwa ball boys wao kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu kutoka dola 100,000 mpaka dola 50,000. Morocco wametozwa faini ya dola 100,000 kwa kuzongazonga eneo la VAR. Tuendelee kufuatilia tukio hili ambalo limeibua hisia kwa wanamichezo sio tu barani Afrika bali duniani kwa ujumla. Je, Senegal atakubali kurudisha ama ataenda katika mahakama ya michezo, yani ataelekea kasi? Hii ni CF Media, mimi ni Jackson Wilson. Tuendelee kufuatilia.